Diamond. Simjui, nani huyo jina yake kingine? Eh. Mimi najua tu jamaa mmoja anaitwa Domo Kongo ambaye mimi namjua tu najua mtu mmoja ambaye anaitwa Domo kwa sababu ana bonge la mdomo lina. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa president of comedy Africa. Yo yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na wewe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sasa wewe finya. Tuna lack musicians Kenya. Na ndio nafanya wa Tanzania wanakuja na take over. Na sisi tumekataa. Na mimi ndo nakurudia kuambia kwamba watu washike masikio vizuri, wavurute masikio hivi vizuri. Ni ya kwamba nikiona tuko na talanta ambayo inachezewa na watu na kasirika. Mimi uchungu yangu ni ya kwamba tunapigana kila siku na Watanzania hapa. Wasikuje kuwa wa dominate market hapa. Na wenye wanaweza bishana na Watanzania wao wapigane na Watanzania paka watoe Watanzania kwenye market ni Samiji. Unapatia pointi? Yeah. Kwa Samiji ataimba atasikika Kongo, Burundi, wapi atakuwa mkubwa. Ni talent ndogo ambayo inakuja. Na Samiji is the next big thing. Lakini akitembea na watu wabaya tunamwambia Samiji achana na watu wabaya. Nenda katafuta babako muombe msamaha. Tusiongee kwa sababu wa Kenya ataongea. Hai. Alafu kwa sababu unajua za ndani ni kweli Harmonize anaoa ama ni kipindi? Harmonize anaoa. Harmonize unajua Konde gang nimekuambia na nimekurudilia. Na nakuambia sahi officially. Kuna watu ambao tulipiga marufuku na watu wenye tumepiga marufuku Kenya ni wachafu. Wakiongozwa na Domo Kongo. Wakiongezwa na sijui paka machui. Wakikuwa na nani? Sijui lavu lavu. Umepatiwa pointi? Na huu mtoto mwenye ni mdogo kama Shikuma anaitwa nini Mboshore. Unaona? Unaona? Unapatiwa pointi? Hao tumewapiga banning. Na kuna msichana hapo sijui anajiita nani Zacha. Hao tumewapiga bloki kabisa hawakui. Wewe kaa ukijua hivi acha pia kuchanganya watu kichwa. Hao tuwaruhusu Kenya. Lakini tunasema na tunarudia na mimi narudia nasema ya kwamba kuna wasanii wakubwa wenye mimi na support kutoka Tanzania ambao wako verified. Ambao tumepiga muhuri na na support na mtu akijaribu kucheza nao mimi napita na koo yao. Tukianza na Konde gang for everybody. Ai. Konde gang for everybody. Konde gang. Na nani huyo? Lakini mbona u support Konde gang na uachane na Diamond, uache kukatai Diamond? Ni kwa sababu ninasema wewe mwenye umemtaja ni mtu afai na tumemblocki Kenya. Yeye ndo kafira tasnia muziki ya Kenya anatusumbua. Tutampiga yule bado hatujampiga vizuri. Anadanganywa na wale mamaneja wake wapumbavu kama yeye, washenzi kama yeye. Tumewatokea nje. Halafu hawezi fanya chochote. Watushindi kwa vyovyote, hawezi kufanya chochote. I dare them. Wakiwa pale hivyo, uweze kukuja uwe tasnia muziki ya Kenya. Halafu tunakupigia makofi na kukwambia karibu Kenya. Tunakukaribisha nini wewe mweu nini? Acha pumbavu. Cassypool Harmonize anakupea za macho. Mimi Harmonize tulikaa kikao na yeye kupitia jamaa mmoja anaitwa Ostas Juma. Na Ostas Juma kanikalisha kaniambia umekuwa na mtazamo tofauti kuhusu Harmonize lakini hujapata nafasi ya kuongea naye. Ninaomba kwa heshima na taadhima chukua simu nenda kaongee na Harmonize. Nikamwambia mpigie dogo, akampigia dogo alikuwa anga kulaya ametulia. Dogo akamwambia ninalala nikiamuka nitakupigia. Akasema ah ulikuwa unakukana Cassypool eh. Toka penye huko kimbia tafuta Cassypool. Kushika simu akaniambia Cassypool nashukuru sana kwa kazi ambayo unafanya. Ninajua umebeba mzigo ya wasanii kwa mgongo yako na sisi hatuna ubaya wala hatuna roho ya husda. Mimi kama Konde Gang nimesupport wasanii A, B, C, D, E, paka Z. Na mimi market yangu ya Kenya nimekuwa nikiwa support na nimekuwa nikisupport muziki za Kenya. So akajieleza kwa undane nikamwambia Konde Gang for everybody. Konde Gang for everybody. Ukiongea vibaya kuhusu Harmonize na kukata ko na kuua dadangu. Konde Gang for everybody. Wanangu wa ghetto, unaona wanangu wa ghetto ndo hao. Sasa ndo wao wana represent wanangu wa ghetto. Eh? Wanako wanangu wa ghetto. Imba na mimi. Sawa Konde Gang for life.
Wanangu wa ghetto tunamkubali sana Konde Gang forever. Go Konde Gang, big up Harmonize. Wewe ndio msanii ambao tunakuheshimu kwa sababu ulipambana na ule mwamba ambaye anahisi ya kwamba ni simba. Yeye ni nani yeye? Mtu yote anapigana na mtu ambaye anahisi ana dominate market na anatoka, Mungu anamshikilia na msimamisha. Ah, mimi nipiganaje na Konde Gang? Ametoka kwa mdomo ya simba. Wakamwekea mavikwazo, mamaneja wakamtupia mavikwazo. Huyu aende palipopote, wakamwekelea maneno, wakamwekelea vipi, wakamwambia nini, sijui utafanya nini, sijui huyu atafanya lipa, sijui ngapi. Akalipa sijui ngapi, lipa pesa, lipa kila kitu, kijana anajituma, anatuma nyumba, analipa. Lakini bado anasimama. Harmonize is talented more than diamond. Mara 100 tunasema tupe upe. Lakini Diamond anapata more views. Nakwambia Diamond bila mamanagers wake, Diamond bila mbwembwe zake na kupiga mashamra shamra zake, bila kukua na watu ambao wanajua kutengeneza fitina za interneti, bila kununua machawa wote Tanzania, wakimtoka watu washike mikrofoni, haya Konde Gang simama hapa, haya sijui ule paka simama, sijui anaitwa Domo Kongo simama hapa, anamuosha saa 12. Tuna support talanta, tu support vitu za kipumbavu, zile za kijinga jinga, nje sijui wachafu wanafanya pumbavu hiyo. Konde Gang for everybody. Vipi wanangu wa ghetto? Ndio wale wanangu wa ghetto wanasikiza. Eh, acha wewe nini wewe unatuambia nini wewe? Harmonize for life. Ni kweli vile Harmonize alikuwa anasema ati da. Popo. Ni kweli vile Diamond alikuwa Harmonize alikuwa anasema kwamba Diamond alimwambia aizi kumshinda kiuchawi. Mimi nakwambia nenda kachukue Harmonize. Mlete hapa, tuingie ghetto hapa, tuingie Dandora, tuingie Madhare, alafu mlete ule jamaa na kaka kidemdemu ule mwenye anaweka vipuli, sijui anajita nini, paka simba, sijui nini, mlete hapa hivi, alafu muingishe, ingisha Harmonize pale ghetto. Ah, watamtoa mbio, mbio lenye hujaiona, Harmonize anabaki na wanao wa ghetto. Harmonize kajulikana ghetto zote hapa, wanamkubali. Wanangu wa ghetto wanampigia wanasema tunakubali Konde Gang, naambia ah sawa, mi chawa nimemkubali, chawa rais amemkubali. Wacha nikurudilie na nikwambie. Anapendwa sana yule dogo. Acha rais wa Kenya anamsikilizanga polepole, anasemanga vipi wanangu wa ghetto, anakubaliwa paka na rais. Mwingine kakuja kafanya upinzani kaenda ku wewe unatuambia nini? Bila private jet, bila wale mamaneja wako wapumbavu, bila watu wenye wanamzunguka, bila sijui mwene. Huyu hamna chochote. Konde Gang for everybody. Ni kweli kwamba Kramvevo ni ndio bilionea mpya kule Tanzania? Nani? Kramvevo. Hayo sijui, hela mtu, kila mtu ni king kivyake. Mm. Wewe ni milionea kwenu kwa sababu kiwango, maisha ni viwango. Mimi ni milionea kivyangu. Hamna kitu ati mtu ni milionea sio milionea. Kila mtu na pesa yake na mke wake na bibi yake na watoto wake. Hey, imetosha mwanangu. Tuliona kwamba Diamond alipost kwamba hana mpenzi, alafu tena akapost tena ana mpenzi. Siongeleangi maneno ya huo mpumbavu, niulize kuhusu Harmonize. Unaniuliza kuhusu nani? Anaitwa nani? Hebu jina lake anaitwa nani huyo? Diamond. Simjui nani huyo jina lake kingine. Mimi najua tu jamaa mmoja anaitwa Domo Kongo ambaye mimi namjua tu, najua mtu mmoja ambaye anaitwa Domo kwa sababu ana bonge la mdomo linakaa kilo 3, alafu Kongo kwa vile anatoka kwa boda ya wakongolisi pale, nitwangaje pale Goma. Eh, sasa ndo Domo Kongo. Tumpumbavu huyo anatajia wewe nini unaniambia? Wewe usiniambie kuhusu, nitakata hizi, nitakata microphone.